muziki Mbosso kutokea pande za WCB Wasafi alinusulika kugongwa na gari pindi ambapo walikuwa na shoot video mpya na Lava Lava au sio bana. Sasa kupitia page ya Instagram ya Zoom Extra, kama unavyofahamu Zoom Extra ndio kampuni ambayo inafanya video za kina Lava Lava, Diamond pamoja na kina Mbosso Kani na Zuchu. Ni kampuni ambayo inamilikiwa na Diamond Platinum, sio sio bana eh. Lakini ni kampuni ambayo yuko share, yani director Kenny yuko share na kampuni kubwa ya WCB Wasafi, au sio bana. Sasa hapa kinachoonekana ni kama unavyoona hapo kwamba Mbosso yuko na baiskeli, au sio bana eh. Yeye anapita kwenye njia huku Kenny akiwa anamshoot. Sasa nyuma ya Mbosso inaonekana hiyo Lexus, sijui ni Lexus au Harrier, lakini inaonekana inakuja kwa kasi sana. Na hii video inaonyesha kabisa kwamba hii picha haikupangwa, yani hii scene ilikuepo kabisa, ni kwamba Mbosso ashutiwe akiwa na baiskeli. Lakini huyo mwenye Lexus hiyo Harrier atufahamu kwamba alikuwa muone Mbosso au ni kitu gani ambacho kinaendelea katika hiyo scene, au sio bana eh. Sasa mimi point yangu ya msingi ilikuwa kusogeze tu uone jinsi gani ambavyo changamoto zinakuwa zinatokea pindi watu wanapokuwa wapo location, hasa hizi locations barabarani au za kwenye majengo marefu au locations za kwenye maji, vitu kama hivyo huwa vinaweza vikatokea, au sio bana eh. Ajali huwa zinaweza zikatokea. Sasa inaweza kuwa ajali kabisa au mtu akanusulika kupata ajali. Kwa mfano mtu upo kwenye maji, labda upo na sinia kwenye maji na nini, vitu kama hivyo, mara ghafla katokea samaki au nyoka akajaribu kuleta taflani pale, au sio bana eh. Sasa ni the same na hii shoti ambazo zinazopigwa kwenye barabara. Sometimes sio madereva wote wanakuwa makini pindi ambapo wanakuwa wanaendesha. Haya mambo ya kuendesha mtu ukiona chat ndo madhara yake, kama hayo ambayo unayaona, ili kwamba brake zilifungiwa kabisa kwenye miguu ya bwana Mbosso Kani. Yo, this is Bizzo Mission. Usahau subscribe kwenye channel yetu ya YouTube ili uweze kupata story yote pindi ambapo sisi tunakuwa tumekusogezea. Yo, I'm out.